KRG the Don. Yeah, umeingia kwenye listening party ya album ya Kiba. Mm-hmm. How do you what do you think about the album? Ngoma 16. Sisi tunangoja tusikie ngoma na tunajua Alkiba ni msemo noma. Hajawahi angusha wasee tangu aanze muziki tukianza tukiwa primary school paka saa hii. Ni legend, unajua ni living legend. Na ni mwenzetu kutoka Tanzania, which is like our neighboring country. So lazima tum support na tumuonyeshe kwamba Kenya tunasimama nyuma yake kwa sababu ushindi wao ni ushindi wetu pia. Yeah man. Are you actually friends with Alikiba ama ni mziki tu? Ni mziki tu unajua, lakini ni mtu wa karibu kwa sababu rafiki zake ni rafiki zangu. Yeah man. Mm. Alafu Mzee, you are very young na wewe ni msanii umeanza juzi. I think you're the one of the richest millionaires, young millionaires in Kenya. Inakuwa kwa vipi? Shughuli ni music peke yake ama vipi? Ai hapana bana, watu wote wanajua Kenya mimi ni mwanabiashara kwanza before muziki, kwa sababu muziki nilianza juzi tu, lakini biashara nilianza kutoka nikiwa na miaka 17. So hiyo ndio imefanya nikakuwa mahali niko. Yeah man. Alright, we saw, we've seen the likes of Erick Omondi wamengia into politics and a support Jimmy Wanjigi. So mimi nataka kuuliza KRG, if a politician comes pia kuulize, can you be, you know, support me, uambie watu wanivutie, are you willing to do that? Of course lazima ni consider kwa sababu najua leadership, tukichagua leadership tunachagua future yetu. So nikikaa na politician wale naona kweli, unajua politicians wengi huwa wanaongea mambo tu na wafanye ile kitu, lakini ndio mimi ni support mtu ama mimi ndio niambie wale watu ambao na washawishi wa follow mtu fulani, lazima tukae na huyo mtu aniambie manifesto yake na tuone kitu ambaye anasaidia sisi wananchi ambao ni watu wa kawaida na atawasaidia vipi kesho. Unaona, yani tusiuze future yetu kwa sababu umepoa 1050, umepoa gari mzee na vitu vya kijinga alafu uze nchi yako kwa sababu ya vitu ambavyo vitakusaidia hata kesho. So lazima uangalie future ya Wakenya. Ukisema tu support mtu fulani, tunakuwa tunajua huyo ni mtu hata tuangusha. Hapo tu kwa hiyo swali. Erick Omondi alitwambia Jimmy Wanjigi ni youth. Wewe unaona ni youth ama ni mbaba? Unajua kila mtu ana vile anapanga mambo yake. Unajua Erick Omondi ni comedian. So labda hiyo ni pia ni part of the comedy sasa. Siwezi sema kwa sababu ile kitu tunajua kwa katiba ya Kenya inasema between 18 and 35 years hapo ndio youth. Sasa kama tukiangalia idea ya Jimmy Wanjigi tuone yuko 34 years tutasema ni youth, lakini kama ako above 35 ni mbaba. Na akubali ni mba, lakini pia wababa ndio wako na wisdom ya kuongoza nchi. So siwezi sema hawezi tosha kuongoza nchi. Sisi mjasoma manifesto yake apart from vile wanapiga tu siasa zao, na mimi wakini approach mimi nisikize manifesto yao na kulingana na wapinzani na wengine, nitajua nani ndo nita support 2022. Yeah man. Umeongelea kuhusu watu wanapatiwa gari mzee. Are you talking about a specific person ama ni aje? No. Mimi ninajua waandishi wa habari mnakonga na mambo mingi. Mimi sijasema kuna mtu amepewa gari. Yaani nasema usikuje ukapewa vitu vya kijinga kama gari mzee, t-shirt ambayo utavaa hata baada ya mwezi, na pesa kidogo kidogo ukauza kura yako na ya watu ambao unawashawishi kwa sababu umepewa vitu vya kijinga. Kaa uangalie huyu mtu tukimweka kwa kiti, watoto wako wenye wajazaliwa watasaidika vipi? Si uuze nchi kwa viongozi ambao wako tu na mentality yao ya kuja kupora nchi, kuchukua pesa waende wakafiche Ulaya. At the end of the day, pesa ikificho huko haitusaidii. Ile iko hapa nyumbani kidogo ndio inatusaidisha. Sasa tuangalie kesho, ndio tujue sisi tukichagua watu tunawachagua na malengo gani na watatusaidia nini. Si maneno tu hii, maneno tu porojo ya mtaa, kwa sababu bei ya kila kitu inaendelea kupanda.
So mahali itafika, tukifika 2022, tutakuwa tumewachua mahali ingine. Kwa sababu, Rais Uhuru Kenyatta anakuwa anaondoka. Kwa hiyo ule atakuja kuchukua majukumu mengi. So lazima tuangalie nani ana experience kwa nini na nini. Before to decide tunaweka nani kwa kiti. Kwa sababu sisi wote ndio tutaweka. Hakuna mtu atajiweka. Ni sisi wananchi ndio tutapiga kura. Yeah man. But.